الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الإخوة الأعزاء تنendelea na tafsir ya aya 114 katika surati al-Baqarah, aya ambayo tulikuwa tumeanza tafsiri yake katika darsa iliyotangulia. Qaulul haqqi subhanahu wa ta'ala, wa man adhlamu mimman mana'a masajidallahi an yuthkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin لهم في الدنيا خزي ولهم في الاخره عذاب عظيم. هي ndio aya 114 ambayo tulikuwa tumeanza tafsiri yake katika darsa ya Jumapili iliyopita. Tukataja maneno ya wanazuoni inahusiana na aya hii baada ya kufafanua kiasi fulani hawa waliokusudiwa katika aya hii ni kina nani. Tukataja rai au kauli za wanazuoni ambazo wamezitaja katika vitabu vyao vya tafsiri, na zaidi kauli mbili ndizo zilikuwa mashuhuri katika masala haya. Kauli ya kwanza kwamba waliokusudiwa hapa ni manasara ambao waliokuja wakajaribu kuharibu au waliharibu hasa msikiti wa Baitul al-Maqdis. Kauli ya pili ikawa hawa ni mushrikin ambao walijaribu kumzuia mtume alayhi salatu wasalam pamoja na sahaba kutoingia Masjid al-Haram Makkah na kuendelea na kufanya ibada yao ya umra au kwenda kufanya ibada ya sala kule Masjid al-Haram wakiwa wanatoka Madina. Kwa hivyo waliwazuia na wakawaamrisha warudi. Kukaandikwa hapo mikataba, wakakubaliana katika mikataba kama ambavyo tumetaja maneno haya kwa kirefu katika darsa iliyopita. Tukataja kadhalik katika masala muhimu ambayo tuliyataja qadhia au masala ya kuharibu misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika masala haya yalikuja wakati tunazungumzia au tunachambua zile ahkam na zile fawaid zinazotokamana na aya hii. Tukataja faida mbili, ikiwa bado mnakumbuka wale ndugu zetu ambao walikuwa na sisi hapa. Faida ya kwanza ni kwamba aya hii inabainisha أن من سعى في تخريب المساجد أو أن السعي في تخريب المساجد وتعطيلها من أشد أنواع الظلم. ظلم إليو كوبا كبيسا ني ظلم كتك مسألة هاي يكو هريبو نمسألة يكو زوية الله سبحانه وتعالى ستاجوه بس ظلم كوبا زيدي ني ظلم يكو كزوية كو هريبو نيومبز الله سبحانه وتعالى مسكيتي نكو زوية واتو وسمتاجي مولاواو كتك مسكيتي هيو. Hii ndio dhulma iliyo kubwa zaidi. Halafu tukataja katika masala ya pili au hukumu ya pili na faida ya pili inayotokana na aya hii 114, anna kharaba almasajidi nauan kama anna imarataha nauan. Kuharibu misikiti kuko aina mbili, kama ambavyo kuimarisha misikiti kuko aina mbili. Maneno haya nadhani bado mnayakumbuka ikhwan. Kwa hivyo kuharibu misikiti aina mbili tukazitaja, tunazitaja kwa leo kadhalika kwa haraka haraka bila ya kuingia ndani katika tafasil kwa sababu ya kuchunga wakati. Aina ya kwanza takhribun hissi, na aina ya pili takhribun ma'nawi. Kuharibu misikiti kwa kutumia mikono au uharibifu ambao unaweza kuonekana kwa macho. Tukapiga mifano kama vile watu kubomoa misikiti, ambao kama tunavyosikia katika tarehe ya Kiislamu na kama ambavyo pengine inaendelea leo. Hii ndio takhrib. أو تعطيل كذلك. تعطيل المساجد ni kuzuia
msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala kutotajwa Allah ndani yake, watu kutoswali, au takhrib ma'nawi. Takhrib ma'nawi ni kuharibu msikiti kwa maana, kwa maana mathalan kama kuleta uzushi katika msikiti, kuharibu misikiti kwa kuzuia Allah jalla jalalu asitajwe ndani yake, au swala au masuala mengine kama haya ambayo tuliyataja kwa kirefu katika masuala yaliyopita. Katika tarehe ya Kiislamu tukaeleza vile vile kwamba kuna misikiti ambayo iliharibiwa, tukataja tarehe ya Masjid al-Haram huko nyuma, karne za nyuma zilizopita, mwaka 317 hijria. Kadhalika tukataja kama mnakumbuka uharibifu uliofanywa kwa msikiti wa Baitul Maqdis. Tulitaja maneno haya kwa kirefu, hakuna haja ya kurejelea leo kwa sababu ya wakati. Kitu ambacho napendelea ayu alikhwa kukitaja kwa kutanabahisha katika masala ya Baitul Maqdis hapa, inaonekana au huenda baadhi ya ndugu zetu kidogo tukakosea katika masala haya, masala ya Baitul Maqdis. Nisikizeni kwa makini ikhwan katika pointi hii ambayo inaitaja بيت المقدس. ايها الاخوان بيت المقدس بعض الندوق زيتو او عدد كبير katika ndugu zetu vijana wetu wa Kiislamu na ndugu zetu wa Islam, pengine kwa sababu ya kujaribu kufanya utafiti wa kutosha katika masuala haya na kadhalika kutokamana na upande wa pili wa hawa mayahudi ambao leo wamevamia nyanja nyingi sana katika masuala ya dini, hasa ukija katika mambo ya media. Wao ndio wanapeleka masuala haya duniani leo. Ukija katika masuala ya technology, wao ndio wanaongoza leo katika duniani, wanapeleka, wao wako katika mstari wa mbele katika masuala haya na mambo mengine mengi mnayajua, hakuna haja ya kuyataja katika yote katika darasa ya leo. La msingi hapa ayu alikhwa ni kuwa kutokamana na hii control walionayo mayahudi kuhusiana na masuala ya teknolojia na masuala ya mitandao na mambo mengine kama haya, wameweza wakicontrol ile technology na zile maalumati zinazokuja katika technology, ili ile technology iseme kulingana na vile wao wanavyotaka au kulingana na vile wao wanavyopanga. Asili ya kusema maneno haya ikhwan ni kuwa leo kwa mfano vijana wengi wa Kiislamu au wengi katika ndugu zetu katika Waislamu, ukiingia katika mtandao ukiandika Masjid al-Aqsa, tamam, Google, si mnajua Google ikhwan, ukiandika katika Google Masjid al-Aqsa au ukiandika Baitul Maqdis kwenye Google, kisha uende kwenye image ni picha. Sasa wengi katika ndugu zetu katika ile upande wa picha kule au katika ile mitandao, ile result ikikupa, maana wao ndio wamezipanga zile result. Sasa ile result ikikupa, wengi katika ndugu zetu hapa wakakosea. Tamam? Kuna misikiti miwili, kuna majengo mawili ikhwan. Jengo la kwanza ndio Baitul Maqdis, ambalo kwa kawaida ukiandika kwenye Google Baitul Maqdis, hilo jengo huwa haliji. Si rahisi mpaka ulitafute kwa makini sana. Jengo ambalo litakuja sio Baitul Maqdis. Sasa wengi katika ndugu zetu wakadhani ile ambayo sio Baitul Maqdis ndio Baitul Maqdis, ambalo hiyo ambayo si Baitul Maqdis ni jengo ambalo juu yake ule mnara ni mnara wa dhahabu au mnara wa rangi ya dhahabu. Tuelewane vizuri hapa ikhwan, mnara wa rangi ya dhahabu na umejengwa kama msikiti. Sasa wewe ukiona katika mtandao utadhani kwamba huu au hii ndio Baitul Maqdis au Masjid al-Aqsa, ilhali kwamba hiyo sio Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa ni jengo lingine liko karibu na hilo jengo, bali kidogo, tamam. Hiyo ndio Masjid al-Aqsa, Bait al-Maqdis, hiyo Masjid al-Aqsa iko kando. Hii ambayo mara nyingi tualetewa katika result ya Google na image sio Masjid al-Aqsa. Tuelewana hapa vizuri ikhwan. Sasa Masjid al-Aqsa ile kubba yake, mnara wake, kubba yake haina rangi ya dhahabu, ni rangi inaelekea katika rangi nyeusi, gray. Hiyo si rahisi wewe kuiona, mpaka uitafute. Ile ambayo inaonyesha sana ni kubba, rangi yake ya dhahabu. Hata ukiangalia ndugu zetu wengi ambao wanajaribu kujihamasisha katika masala ya Baitul Maqdis na Masjid al-Aqsa,
Sasa leo kuna masala haya tunayajua inaitwa WhatsApp. Kuna profile pale kwenye WhatsApp. Sasa baadhi ya ndugu zetu huweka ile picha ya profile pale Masjid al-Aqsa kuonesha kwamba yeye yuko katika support ya Masjid al-Aqsa. Sasa lakini ukiangalia ule msikiti pale sio Masjid al-Aqsa. Ile ni ile nyumba ya Mayahudi ya ibada yao. Inaitwa kwa lugha ya Kiingereza Dome of the Rock. Kwa lugha ya Kiarabu inaitwa Qubbatu Sakhra. Qubbatu As-Sakhra, Dome of the Rock. Imekaa kama Masjid al-Aqsa kabisa, zimefanana kama ndugu. Rangi ndio tofauti. Sasa ile utaona mnara wake rangi ya gold. Kama wewe unayo kwenye simu yako wewe angalia utaiona. Na ile nyingine kubba yake ni rangi nyeusi. Sasa ile rangi nyeusi ndio ile Bait Masjid al-Aqsa ile sasa. Ambayo sisi mara nyingi huwa tunadanganyika tunaona kwamba ni hii hapa rangi ya dhahabu. Sasa hii ni nukta ikhwan nimependa kuiweka wazi ili tusipate kudanganyika na baadhi ya hivi vitimbi va al-Yahud. Katika masala haya ya teknolojia kwa sababu hizi result wao ndio wamezitengeneza. Zikawa zile picha nyingi za Masjid al-Aqsa ukiweka yale maneno Bait al-Maqdis Masjid al-Aqsa nyumba inayokuja ni hiyo. Rangi ya dhahabu ambayo ni Dome of the Rock sio Masjid al-Aqsa. Ile ni Qubbatu As-Sakhra ndio nyumba yao ya ibada Mayahudi leo wanafanya ibada kule. Sio ile Bait al-Maqdis wala sio ile Masjid al-Aqsa ambayo wanayo swali ambayo tunaizungumzia hapa Masjid al-Aqsa hii ambayo inawahusu Waislamu. Ile ni Qubbatu Sakhra masala mengine yale si wakati wake leo kuyazungumzia. Tuko nafikiri tuko sawa ikhwan katika masala haya. Kwa hivyo tutanaba na nukta hii tuwaelezee ndugu zetu. Ukimwona ndugu yako katika profile yake ameweka ile nyumba rangi ya dhahabu kubwa yake mwambie akhi al-Karim hii sio Masjid al-Aqsa. Wewe unadhani ni Masjid al-Aqsa hii si Masjid al-Aqsa. Hii inaitwa Qubbatu As-Sakhra Dome of the Rock. Sio hii. Masjid al-Aqsa iko masafa kidogo mbele. Rangi yake juu ni rangi nyeusi ile kubwa yake rangi nyeusi alafu ni nyumba ya zamani zaidi sio kama vile ambavyo hii Qubbatu As-Sakhra ilivyo imepambwa imetengenezwa imesawazishwa vizuri imepakwa rangi nzuri ya kunawiri. Ile Masjid al-Aqsa ni nyumba jengo la zamani. Umeeleweka nafikiri ikhwan masala haya. Tayeb. Kumebakia hukumu mbili katika aya 114 katika zile ahkam na katika zile fawaid tuzikamilishe halafu tuendelee mbele katika aya inayofuata. Tulitaja hukumu ya kwanza ikhwan anna sa'ya fi takhrib al-masajidi wa ta'tilha min ashadd anwa'i dhulm tukaeleza masala haya. مساله الثانيه كذلك تمتaja ان خراب المساجد نوعان كما ان عمارتها نوعان تمماليزه تجي ketika faida ya tatu inayotokana na aya hii kama walivyotaja wanazuoni faida ya tatu ayuha alikhwa fi hadhihi alaya fi hadhihi alaya bisharatun min allah lilmuslimina annahu sayudhhiruhum ala almasjid alharam وعلى سائر المساجد ويذل المشركين فلا يدخل احد منهم المسجد الحرام الا خائفا. هاي maneno yote ambayo nimewasomea sasa hivi ni nukulu ya mwanachuoni Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayh. Anatuambia Ibn Kathir katika tafsiri yake moja katika faida inayotokana na aya hii ni kwamba hii aya ndani yake imebeba bisharatun min Allah bishara kutoka kwa Allah jalla jalalu lilmuslimina kwa waislamu annahu sayudhhiruhum kwamba Allah jalla jalalu atawapa waislamu ushindi ili waweze wao ndio wawe ni wenye kuitukuza almasjid alharam na wao ndio wenye kuisimamia almasjid alharam na iwe masjid alharam ni yao wao waislamu baada ya kwamba miaka ya nyuma yote hii wakati wa jahiliya Masjid al-Haram kama mnavyojua ilikuwa katika mikono ya kufaru Makkah Quraysh kufar mushrikin ndio maana wakajaza masanamu katika Kaaba wakaweka masanamu kwenye Kaaba kumejazwa masanamu katika Masjid al-Haram kila kipembe na kila kona kuna masanamu. Sasa Allah jalla jalalu kutokana na aya hii akawapa waislamu bishara katika hii aya annahu sayudhhiruhum ala al-Masjid al-Haram wa ala sa'ir al-masajid na tawadhihirisha kadhalika waislamu sio katika Masjid al-Haram peke yake bali katika misikiti mingine yote wayudhil al-mushrikin na tawadhalilisha mushrikina fala yadkhulu ahadun minhum hakuna hata mmoja katika mushrik
atakayeingia katika Masjidil Haram baada ya bishara hii illa khaifan, isipokuwa akiwa katika hali ya hofu, anaogopa. Anasema Ibn Kathir baada ya maneno haya, waqad anjaza Allahu wa'da, na Allah jalla jalalu ametekeleza ahadi yake hii ambayo aliwabashiria nani? Waislamu. Iko wazi nafikiri, hii bishara iko wapi katika hii aya? Ukisoma aya inasema, waman adhlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa saa fi kharabiha. Waina albishara? Albishara ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Hii ndio bishara. Mbele lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Hii ndio bishara ya ikhwan. Hadhihi hiya albishara. Kwa hivyo bishara katika aya hii iko wazi, Allah jalla jalalu anawabashiria Waislam ya kwamba ingawa mushrikina wamewazuia kutoingia Masjidil Haram, lakini mjue kwamba bishara inakuja, nyinyi Waislamu ndio mtakaokuwa washindi, na hii Masjidil Haram itarudi katika mikono yenu, na nyinyi ndio mtakao isimamia hii Masjidil Haram, itakuwa chini ya control ya Waislamu. Baada ya hapo hakuna hata mushriki mmoja atakayeweza kuingia Masjidil Haram isipokuwa akiwa kichwa chake kiko chini, uso wake uko chini, hawezi kuingia illa khaifan. Bali mbele yake ni kwamba mushrik hataruhusiwa akamwe kuingia tena Masjidil Haram. Ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjidal harama ba'da amida, hawaingi tena. Kwa hivyo ikatoka bishara hii na Allah subhanahu wa ta'ala akatekeleza ahadi yake, la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa anjaza wa'dahu wa hazama al-ahzaba wahda jalla jalalu. Kule katika surah al-Fath Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad sadaqa Allah rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha'a Allah aminin muhalliqin ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Hamuna hofu. Na yote katika ahadi hizi ambazo Allah jalla jalalu aliwapa waislamu, yote yakatimia na yote akayatekeleza Allah jalla jalalu. Kwa hivyo ni masala ya subra, masala ya subra. Watu hawafanyi haraka katika masala ya ushindi, katika masala ya nusra ya Allah jalla jalalu. Ala inna nasra Allahi qarib, nasri Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Muhimu na la msingi zaidi ni waislamu kutokuwa katika hali ya alyas na katika hali ya alqunut. Qunut ni hali ya yas ya muislamu, yani kuwa hana matumaini na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huna hope ya kwamba kuna nasr inakuja, kuna izza ya Allah jalla jalalu inaweza kuja. Muislamu akiwa katika hali hii ya yas ndio inakuwa sababu moja nzito ya waislamu kushindwa na waislamu kurudi nyuma na Allah jalla jalalu kuzuia nusra yake, sababu itakuwa sisi hatuna imani wala hatuna tauhid bado ya kisawa sawa, wala hatujakuwa na thika ya kwamba Allah jalla jalalu huwa alladhi yansuru ibada. Kwa sababu aya zote ambazo Allah subhana anapotaja masala ya ushindi anamalizaje? Ha? La, kuna ibara Allah subhanahu wa ta'ala huitaja mara kwa mara ndani ya Qur'an. Ha? Kwamba Allah subhanahu yaqul mathalan wa kadhalika nunji almu'minin. Na aya nyingine inasema nasru almu'minin au nansuru almu'minin. Hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini na hivyo ndivyo tunavyowanusuru waumini. Kwa hivyo si masala ya wakati au si masala ya zama kwamba walinusuriwa masahaba peke yao au walinusuriwa qaumu fulani peke yao au qaumu fulani peke yao ya nyuma. La, hii ni kaida inabakia ila kiyama saa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo hivyo ndivyo tunavyonusuru waumini na hivyo hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini kutokana na vitimbi vya maadui zao. Kwa hivyo madam ile suraa inaendelea baina alhaqi walbatil baina a'da'i alislami walmuslimin, sisi tukisimama na zile nguzo za nusra, tukisimama nazo, basi tuwe na yaqeen na thika na thabat anna Allah tabaraka wa ta'ala yansuru almu'minin. Tawansuru ni masala ya wakati, ni masala ya subra. Bishara ikaja kwa Allah, toa kwa Allah jalla jalalu kuwapa waislamu, na bishara hii inakuja wakati waislamu katika hali ya dhaif kubwa, ni wachache wao, ni kidogo tena, wengi wao ni wanyonge,
wengi wa Waislamu hawana nguvu, lakini zikaja bishara hizi kuwapa Waislamu ili wawe na thika na wawe na iman na thabat, wasipoteze hope kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasiwe katika hali ya yas, ile yas ambayo leo katika wakati huu wa sasa au wakati mwingine inaweza ikawafikia baadhi ya Waislamu wakaingia katika hali ya yas. Akiangalia kulia Waislamu wanateswa, akiangalia kushoto Waislamu wanauawa, akiangalia huku Waislamu wanadhalilishwa, akiangalia pale yeye alipo Waislamu wanafanywa wanyonge. Sasa anakaa anaangalia anajiuliza, sasa hii nusra ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Hii nusra ya Allah tunaambiwa kuna nusra iko wapi? Kama ambaye haamini, na hii ni khatari. Kiwa wewe huwezi kuyamini nusra ya Allah jalla jalalu, fa anna lillahi an yansur ibada. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala ata wanusuru waja wake ambao wao wenyewe hawana bado imani na thika juu ya nasr ya Allah jalla jalal. Kwa hivyo ni masala ya tauhid, ayu alikhwa, nujaddid al-iman, nujaddid athiqa, thiqatana billahi azza wa jall, tujaddid hi thiqayatuna Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe na yaqeen. Si lazima mimi na wewe tuyone nusra wala tuyone hi iza, si lazima mimi na wewe, sisi tushikamane na sababu, tuzijenge zile sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Ya ayuha alladhina amanu in tansurullaha yansurkum. Kuna shart na kuna jazao shart. In tansurullaha shart, yansurkum jazao shart. Tutekeleze sisi yale masharti aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, jazao shart, na yeye atatekeleza Allah subhanahu wa ta'ala upande wake aliyotuahidi. Lianna Allah la yukhlifu mi'ad, Allah kamwe hakhalifu ahadi yake ambayo ameitoa. Sisi tutekeleze sababu, mimi na wewe ayu alikhwa, tutekeleze zile sababu, tujenge zile sababu na misingi. Pengine nusra itakuja kwa watoto wetu, itakuja kwa vizazi na vizazi vinavyokuja. Ma adrak wa ma yudrina, kitu gani kitatujulisha? La, sisi tufanye kazi yale mengine, masala ya nusra, mata yati hadha an-nasr, mata yati taati hadhihi al-izza lilmuslimin, hadha amru Allah, hadha amr maraduhu ila Allah, jambo hili linarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anajua lini na wakati gani na katika hali gani atawanusuru Waislam. Lakini sisi tusiinue mikono tuseme basi hatufanyi tena bwana, tuoni dalili wala tuoni ishara wala hatuoni hope yoyote, maana kila kukicha hivi mambo yanazidi kudidimia na kwenda chini. La, Waislam hawasemi maneno hayo. Wadhi hayu alikhwa, ndio hii ndio faida inayotokana na aya hii ya bishara. Na ukiangalia bishara katika dini, katika Qur'an, ya ikhwan, nyingi katika hizi bishara ziliwajia Waislamu wakiwa madhaifu. Tume alayhi salatu wasalam siku moja awaambia sahaba zake wamekuja kumlalamikia akiwa Masjidil Haram, amekaa pale kwenye Masjidil Haram, hali ya Waislamu wamefanywa kwamba ni wanyonge kabisa pale Makka. Wakaja sahaba tu Rasulillah, ya Rasulullah, nasr itakuja lini ya Rasulullah? Sisi tuwauawa, sisi tuwanyanyaswa, sisi tunateswa. Tume alayhi salatu wasalam akawaambia, nyinyi ndio mtakaumiliki ardhi hii. Atatoka mtu kutoka Sanaa mpaka Hadhramaut, la yakhafu illa Allah wa dhiba ala ghanami. Lakini nyinyi mnafanya haraka. Kwa hivyo anawaambia bishara hii Waislamu, fi aswa'il ahwal, katika hali nzito kabisa, na ni wachache kidogo sana Waislamu, 10 na au 20 na kidogo sana. Anamwambia nyinyi ndio mtakao miliki ardhi hii, mtaipeleka nyinyi hii ardhi. Anatoka Muislamu min Sanaa ila Hadhramaut, hizo ni karibu kilomita 600 au kidogo zaidi au zaidi yake hapo kidogo. Yamshi al-insan yasir fi hadhihi al-masafa la yakhafu illa Allah, ma yakhafu min ahad, amn muntashir fi al-ardh. Kwa hivyo hizi bishara ikhwan zinakuja wakati Waislamu katika hali za udhaifu. Na sisi ikiwa tuko katika hali ya udhaifu, tuko katika hali ya unyonge, tufahamu maneno haya, bi anna nasra Allahi tabaraka wa ta'ala qarib. Tukienda mbele ayu alikhwa, katika faida ya nne na ya mwisho inayofungamana na aya hii, wanasema wanazuoni fi hadhihi al-aya bayanu sharafi al-masajid. Maneno haya bado ya Ibn Kathir, ya ikhwan. Fi hadhi al-aya bayan sharaf al-masajid. Sharaf al-masajid. Aya hii inabainisha utukufu wa misikiti.
wa annaha ahabbul buqa'i ila Allah, na kwamba hii misikiti ndizo sehemu ambazo Allah jalla jalalu anazipenda zaidi. Hii misikiti ndizo sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda zaidi. Al-masajid hiya ahabbul buqa' ila Allah, sehemu anazozipenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ni masajid, kama jaa dhalika fi ahadith an-nabi alayhi salatu wa salam. Baadhi ya hadithi hizi labda wengi wenu mnazijua. Kwa hivyo wanazuoni wametoa faida hii kutokana na hii aya, wametoa wapi? Wanasema li anna Allah tabaraka wa ta'ala adafaha ila nafsi, kwa sababu Allah jalla jalalu aliyetukuka ameinasibisha hii misikiti kwake yeye, kwa nafsi yake. Hii katika lugha ya Kiarabu inaitwa idafa. Idafa huwa isnadu shay'in ila shay'in akhar, ni kufanya isnadi ya kitu katika kitu kingine. Tamam, hii inaitwa isnad, yani kuegemeza kitu juu ya kitu kingine, katika lugha ya Kiswahili nyingine kinacho inaweza kueleweka kwa haraka zaidi, kuegemeza kitu juu ya kitu kingine katika kilugha. Hii katika Kiarabu inaitwa isnad, au katika lugha ya nahwu inaitwa idafa. Nikisema mathalan kitabu zaid, kitabu zaidin, kitabu inakuwa ni mudhaf, mubtada mudhaf wa huwa marfu', wa zaidin mudhaf ilayhi majrur bil idafa. Hii lugha ya nahwu Kiarabu inajulikana masala haya, wale vijana ambao wanasoma masala ya lugha au wale ambao wanafahamu masala ya lugha mepesi kabisa, si mambo ya ndani ya kilugha. Sasa hii idafa ndani ya aya hii iko. Allah subhanahu wa ta'ala amesemaje? Ha? Waman adhlamu mimman mana'a masajida Allahi. Masajida Allahi. Sasa masajida ni mudhaf, Allahi mudhafun ilayhi. Kwa hivyo Allah jalla jalalu hapa ameiegemeza misikiti kwake yeye mwenyewe, nafsi yake. Sasa huku kuegemeza misikiti kwake, wanasema hii ni kuonesha ya kwamba misikiti ndio pahala palipo tahara zaidi, palipo na utukufu zaidi, na ndizo sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi. Ili tuyafafanue masala haya kwa undani zaidi, wanasema wanazuoni wa tauhid, wanazuoni wa haqida, wanasema dhalika li anna al-idafa naw'an. Li anna al-idafata naw'an. Idafa iko aina mbili, ya ikhwan. Haya masala ya aqida tuyashike vizuri. Idafa katika lugha ya kisheria, ukiona idafa katika Qur'ani au katika hadithi, kule kuegemeza kuko aina mbili. Aina ya kwanza ya idafa inaitwa idafatu mawsufin, idafatu wasfin ila mawsuf, au idafatu sifatin ila mawsuf, kuegemeza sifa, wasf au sifa, ila mawsufin, kwa yule anayesifiwa. Hii ni aina ya kwanza ya idafa. An-naw'u athani min al-idafa, wanasema wanazuoni wa aqida, idafatu tashrifin li a'yanin mustaqilla. Sasa hizi ni aina mbili za idafa. Ukiulizwa katika masala ya aqida, hebu nitajie aina mbili za idafa katika sheria, katika aya za Qur'ani au katika hadith, ni aina mbili peke yake. Aina ya kwanza inaitwa idafatu sifatin ila mawsuf. Idafa ya pili inaitwa idafatu tashrifin li a'yanin mustaqilla. Tafafanua maneno haya kidogo. Idafatu sifatin ila mawsuf ni pale ambapo unapoona sifa ya Allah jalla jalalu inaegemezwa sifa ile kwake yeye mwenyewe. Kwa hivyo hizi sifa la tanfaku an dhati Allah, hizi sifa huwezi wewe kuzitenganisha na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, zinakwenda sambamba na dhati yake. Kwa mfano tunasoma katika Qur'ani, Allah jalla jalalu madha yaqul, ala inna rahmatallahi qaribun min almuhsin. Rahmata Allah, hapa kuna mudhafun wa mudhafun ilayhi. Rahma imeegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aina hii ya idafa, rahma ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, imeegemezwa kwa mausuf, na mausuf ni lafdhul jalala, Allah yeye mwenyewe. Kwa hivyo hii ni idafa, aina hii katika ilmu ya sharia inaitwa idafatu sifatin ila mausuf. Aya nyingine inasema unzila biilmillah, biilmi, biilmillah. Ilmi Allah ni mudhafun na mudhafun ilayhi. Kwa hivyo ilm ni sifa, Allah ni mausuf. Kwa hivyo hapa kuna mudhaf wa mudhafun ilayhi, aina ya sifatun ila idafatu sifa ila mausuf. Kwa hivyo hizi zinakuwa ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, zinaegemezwa kwake, rahma, ilmu, kudra na mambo mengine kama haya. Imeleweka hapa ikhwan? Aina ya pili inaitwa idafatu tashrifin
لاعيان مستقله اضافه تشريف لاعيان مستقله ni اضافه اعيان اضافه اعيان ni kuna mambo ambayo si sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe vinaegemezwa kwa Allah jalla jalalu sasa huku kuegemeza hikma yake wanazuoni wanasema tashrif ni kwa sababu au kwa malengo la kuipa kile kitu ambacho kinaegemezwa kukipa tashrif kukipa cheo ndio maana kinaegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala sio kila kitu kinaegemezwa kwa Allah la kuna mambo mahsus mambo ambayo Allah jalla jalalu au mtume wake wameyaegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe Allah jalla jalalu au mtume wake ameyaegemeza kwa Allah jalla jalalu kuonesha kwamba lile jambo lina tashrif kwa mfano tunasoma katika Qur'ani hii aya man adhlamu mimman mana'a masajida Allah masajid Allah imeegemezwa kwa Allah masajid kwa sababu ya tashrif mnasoma aya nyingi ndani ya Qur'ani kama hizi kwa mfano mnasoma Abdullah amja wa Allah subhanahu wa ta'ala hii ni idafatu tashrif abd anaegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala rasulullah kadhalika ni idafatu tashrif katika surati ash-shams tunasoma tunasemaje faqala lahum rasulullah naqatallahi naqata allahi ngamia wa Allah sasa ngamia ameegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na hii aina hii ya idafa inaitwa idafatu tashrif kadhalika aya zingine ruhullah baitullah kadhalika aya nyingine kama hizi ziko nyingi ndani ya Qur'ani zote hizi madamu ni viumbe inaitwa idafatu tashrif na aina hii ya idafa ni idafatu a'yan mustaqilla ila Allah tbaraka wa ta'ala lengo na madhumuni ni tashrif iko wazi nafikiri hapa ikhwani meleweka tayeb kufikia hapa inakuwa tumemaliza tafsiri ya aya 114 sasa tunakwenda mbele katika tafsiri ya aya 115 inayofuata Allah jalla jalalu subhana anasema katika aya inayofuata walillahil mashriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah innallaha wasi'un alim mara nyingine tena walillahil mashriqu wal maghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah innallaha wasi'un alim maana yake aya hii kwa lugha ya Kiswahili kwanza tupate kuifahamu kabla tujiingia ndani kuichambua na kuifafanua walillahil mashriq wal maghrib na ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake na katika milki yake yote yaliyoko baina mashariki na magharibi yote kuanzia mashariki paka magharibi yote yako katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala na ufalme wake ولله المشرق والمغرب فاينما تولوا فلهو kokote mnakoelekea fa thamma wajhu Allah huko mtakapoelekea kokote basi mtakuta yuko Allah subhanahu wa ta'ala yani kibla chake kiko huko au mwelekeo wake Allah subhanahu wa ta'ala uko huko hatuingii sana ndani sana hapa katika masala haya ya wajhu Allah itakuja baadaye tukija katika kufafanua tamko hili kwa undani zaidi inna allaha wasi'un alim hakika allah jalla jalalu wasi'un ni mkwasi alim ni mwingi wa ilmu aya hii ya ikhwan ibn kathir katika tafsiri yake anatuambia hadhihi alaya tasliyatun li ar-rasul wa ashabihi aya hii ndani yake ni maliwazo kwa waislamu kwa mtume alayhi salatu wasalam na sahaba zake hii ni sentence au ibara ambayo ibn kathir anafungua nayo tafsiri ya aya hii baada ya kutanya tu hii aya sasa tafsiri yake tamko la kwanza ibn kathir anasema hii aya ni taslia taslia ni maliwazo mapumbazo kwa mtume alayhi salatu wasalam na kwa nani na kwa sahaba zake kwa sababu ya kwamba anasema ya kwa sababu ya kwamba wamezuiwa na wamezuiliwa kule kuingia Masjid al-Haram kama alivyotaja Ibn Kathir kabla ya aya hii katika tafsiri ya aya iliyotangulia nyuma. Sasa haya maneno yanahitaji kidogo maelezo ya ikhwan ili tupate kuelewa Ibn Kathir anatuambia nini. Katika tafsiri ya aya iliyopita nyuma 114 muliona kwamba tafsiri Ibn Kathir alielemea au alitilia nguvu tafsiri inayosema kwamba waliokusudiwa katika aya hii ya ikhwan
ni nani? Wale wakusudiwa ni mushrikun, kwa sababu asante, kwa sababu ya kwamba waliwazuia waumini kuelekea Masjid al-Haram na kufanya ibada yao ya umra na ibada ya swala mambo mengine. Allah jalla jalalu akawa shutumu vikali mushrikina na kufar kwa kusema waman adhlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha, hao ni mushrikun. Akasema Ibn Kathir, na kuna kharab gani kubwa zaidi kuliko kumzuia mtu kutokwenda msikitini na kuswali? Iko kharab ya msikiti zaidi ya hiyo? Hakuna. Ibn Kathir anasema. Kwa hivyo sasa aya hii ya mbele inakuja, na hii ndio unaona mnasaba wake. Sasa mnasaba wa aya hii na aya iliyopita nyuma ni kwamba hapa Mtume alayhi salatu wasalam na Waislamu wanapewa maliwazo, wanaambiwa msijali, msiwe na huzuni, msiwe na hofu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoko baina ya mashariki na magharibi yote ni Allah jalla jalalu, na nyinyi kokote mnakoelekea ndiko kuliko na kibla. Kokote mnakoelekea mnaweza kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba. Kwa hivyo kama ambaye anawaambia kwa kuwa sasa hivi hapa mumezuiwa na kuenda Masjid al-Haram, mnaweza kumtaja Allah jalla jalalu pahala popote. Mkiwa mashariki waweza kuswali na kumtaja Allah jalla jalalu, ukiwa magharibi, ukiwa wapi, ukiwa huku, ukiwa kule, si lazima uende Masjid al-Haram. Hii ndio taslia, wakapewa maliwazo. Imeeleweka nafikiri hapa masala haya? Kwa hivyo hii ndio maana Ibn Kathir akaanza tafsiri aya hii kwa maneno haya, na taslia maana yake ndio hii kama ambavyo tumewaeleza. Tusimame hapa kidogo ili endelee tufungue masuala mengine, halafu tutarudi nyuma tupate kuyakamilisha masuala haya, kwa sababu aya hii kidogo imebeba mambo mengi kidogo. Sasa tunayapanga moja baada ya moja ili tupate kuyapokea kwa utaratibu. Tukiyaweka yote kwa pamoja mtatatizika. Sasa tunakwenda hatua kwa hatua. Masuala ya pili, kabla tujaenda mbali katika tafsiri ya ikhwan, tuna masuala ambayo yanaitwa sababu nuzul. Masuala ambayo yanaitwa sababu an-nuzul. Aya hii ya 115 ina sababu yake ya kuteremka. Sababu yake ya kuteremka masala aya hii ya ikhwan, kabla sijawaelezea na kabla tujaisoma, kama walivyotaja wanazuoni wetu wa tafsiri katika vitabu vyao, kuna masala kwanza napenda kuyatanguliza. Kwa kawaida katika Qur'an baadhi ya ayat zina sababu nuzul, kama ambavyo tumetaja katika darasa za nyuma zilizotangulia. Ziko baadhi ya aya, si zote, ziko baadhi ya aya zinashuka kwa sababu zake. Kuna aya zingine Allah subhanahu wa ta'ala anaziteremsha kama hukumu au kama sheria au kama wahi kawaida, na ziko aya zingine nyingi ambazo zimeshuka zina sababu zake. Kumetokea hivi ikaja sababu yake, kumetokea hivi ikaja aya, na ishara yake au alama yake au dalili yake ni kwamba unasoma kwenye hadith halafu unasikia sahaba anasema fanazalat, kisha aya ikashuka. Kwa hivyo hii ni ishara kutoka kwa sahaba kwamba aya hii imeshuka kwa ajili ya jambo fulani. Imeeleweka nafikiri ikhwan hapa? Sasa kwa kawaida sababu nuzul kulingana na elimu ambayo inaitwa ulumul Quran, katika ulumul Quran kuna mlango mzima ambao unaitwa bab asbab nuzul. Katika elimu ambayo inaitwa ulumul Quran, elimu kubwa mbali na elimu ya tafsir, kuna elimu ya tafsir halafu kuna ilmu ambayo inaitwa ulum al-Qur'an. Tuelewane katika masala ya ikhwan. Sasa katika hii ulum al-Qur'an ndipo wanafunzi wanafundishwa masala ya asbabu nuzul. Unazijua zile asbabu nuzul na aya zilizo na asbabu nuzul, alama ya kujua asbabu nuzul ni zipi paka mwisho. Sasa kwa kawaida katika misingi ya asbabu nuzul ni kwamba sababu nuzul kawaida inakuwa ni moja. Yaani kuna riwaya moja inakuja inatueleza kwamba hii ndio sababu nuzul. Kuna masharti mawili. Sharti la kwanza, ile hadith lazima iwe sahih, na sharti la pili, ile hadith inayoelezea sababu nuzul lazima iwe sarih. Sarih maana yake ni sahaba anataja wazi wazi kwamba kulitokea jambo kadha ndio ikashuka aya hii. Hii ni sarih. Lakini sahaba akisema kulitokea jambo fulani kisha asome aya, hakusema fanazalat, hii si sarih. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwa mkato kwamba hii ndio sababu nuzul. Au ikiwa riwaya ni dhaifu, hatuwezi kusema kwamba hii aya au riwaya hii ndio sababu nuzul. Kwa hivyo sababu nuzul ina masharti mawili ya ikhwan. Antakuna riwaya sahiha, thaniyan antakuna
tilka riwaya sahiha sariha. Hii ndio kawaida. Sasa kwa nini mimi nataja masala haya? Nataja masala haya kwa sababu aya hii katika masala ya sababu nuzul kidogo ina imewatatiza wanazuoni wa tafsiri kiasi fulani. Ukifungua vitabu vya tafsiri ikhwan, wanazuoni wametaja riwaya takriban zaidi ya 7 au 8 au 9 riwaya za aya hii kushuka. Na riwaya zenyewe ukiziangalia ni mbali mbali. Kuna riwaya hii imekuja alafu inasema ndio hii aya ikashuka. Alafu kuna riwaya nyingine, alafu kuna riwaya nyingine, alafu kuna riwaya nyingine. Sasa wewe ukisoma katika vitabu vya wanazuoni wa tafsiri na hujapitia katika misingi ya masala ya sababu nuzul na ulumu al-Quran, maneno haya yanaweza kufanyaje? Yakakutatiza. Sasa ukimaliza haya maneno mengi kisha wewe mwenyewe utajiuliza, sasa ikiwa tumeambiwa kumetokea hivi aya hii ikashuka, kutokea hivi aya hii ikashuka, sasa ni sababu ipi hasa ambayo imefanya hii aya ikashuka? Utabaki wewe sasa katika hali ya haira, ukatatizika. Sasa kumbe masala haya hayana utata ndani yake. Inahitaji tu kufahamu misingi ya maneno ya wanazuoni, kuyaelewa kawaid za wanazuoni katika masala ya sababu nuzul ili maneno haya uyafahamu. Kwa hivyo sisi maneno haya ikhwan nitayataja kwa kifupi, sitaki kuwapeleka mbali na ndani sana katika masala ya ulumu al-Quran kwa sababu ya wakati na kadhalika. Mustawa ya awam minan nas, wengi katika wanaonisikiza si katika talabati al-ilm. Kwa hivyo nitataja masala haya kwa ufupi na kwa mkato na kwa usahali. Ayuha al-ikhwa, kukitokea riwaya nyingi kama hivi ambavyo imetokea katika masala haya, nitataja kwa mkato kabisa kwa sababu kuna maneno mengi ambayo wanazuoni wanayataja, zikiwa zile riwaya zote zimekuja, tunaangalia kama tunaangalia hii riwaya ipi ni sahihi na zile ambazo sio sahihi tunaziweka kando, tunashika ile ambayo ni sahihi. Zikija riwaya ikiwa zote ni sahihi, tunaangalia ipi ndio sarih, tunashika ile sarih na zile zingine haziwi sarih, na kadhalika paka mwisho. Sasa kwa ufupi kabisa ikhwan, kwa ufupi kabisa ni kuwa ukiangalia hizi riwaya unazikuta kwamba nyingi katika hizi riwaya ni sahihi ambazo zimetajwa katika aya hii, walakin ni riwaya moja au mbili peke yake ambazo zimekuja sarih, zinatueleza wazi wazi kwamba hii jambo fulani limetokea ndio aya hii ikashuka. Kwa hivyo hapa tunapata faida, na faida yenyewe ni kwamba zile aya riwaya zingine zimekuja, kumbe zimekuja kubainisha hukumu. Kwa hivyo usije ukatatizika ukasema basi mbona na hizi riwaya zingine zinasema pia kumetokea jambo fulani ndio aya hii ikashuka. La, usitatizike. Zile riwaya nyingine zinafahamika na wanazuoni kuwa ni hukumu za kuongezea juu ya aya hii. Kwa hivyo aya hii ina sababu nuzul, halafu zile zingine katika riwaya zinatupa nini? Ahkam. Zinatupa faida ya ziada. Kwa hivyo sisi tukizisoma hizi riwaya sasa hivi, mtaona kwamba hizi riwaya kumbe zinatupa hukumu za kufafanua aya hii. Na zinatupa faida kuhusu aya hii. Imeeleweka vizuri kabisa masala haya ikhwan. Wazi kabisa. Tayeb. Riwaya ya kwanza katika masala haya amenukulu mwanachuoni Ibn Jarir, na mwanachuoni Ibn Kathir, na mwanachuoni Ash-Shawkani, na wengineo na wengineo katika wanazuoni wa tafsiri. Riwaya ya kwanza inasema nazalat hadhihi al-aya fil yahud, aya hii imeshuka kwa mayahudi au kuhusu mayahudi. Kuhusu mayahudi kivipi imeshuka kuhusu mayahudi? Riwaya inasema imeshuka aya hii kuhusu mayahudi kwa sababu kuna aya nyuma ilishuka, nyuma aya ilishuka, nyuma yake ni katika kwa upande wa utaratibu, lakini kwa upande wa mpangilio wa Qur'ani aya yenyewe iko mbele kule juzuu ya pili katika sayaqul. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Wakaambiwa mtume wetu alayhi salatu wasalam al-Mustafa, akaambiwa tushaona vile unavogeuza uso wako kuangalia juu mbinguni katika ishara ya kutuonesha ya kwamba unataka tukubadilishie kibla kutoka Baitul Maqdis tuifanye kibla chako kiwe Masjid al-Haram. Tushajua. Kwa hivyo badilisha uso wako elekea Masjid al-Haram. Akageuza uso wake Mtume alayhi salatu wasalam akafurahi kwamba kibla kimegeuzwa kimekuwa Masjid al-Haram. Maneno haya yatakuja mbele kwa kirefu insha Allah taala.
Sasa alipogeuza uso wake kuangalia Masjid al-Haram, Mayahudi Madina, maneno haya yakawatatiza. Yakawatatiza haya masala. Vipi? Ameelekea Mtume alayhi salam, kwanza alikuwa akisali Bait al-Maqdis miezi kadhaa, katika riwaya miezi 16, miezi 17 au miezi 18. Miezi mingi anaswali kuelekea Bait al-Maqdis. Sasa mbona ghafla amebadilika? Sasa anaelekea Masjid al-Haram. Hii dini gani? Dini vipi? Allah subhanahu wa ta'ala akaleta majibu. Majibu yenyewe ndio aya hii. Wanazoni wanasema, wanasema Wayahudi wakaleta i'tiraf. I'tiraf maana yake ni pingamizi. Kwa nini Mtume alayhi salatu wasalam akageuza kibla chake kutoka Bait al-Maqdis akaelekea Masjid al-Haram? Walisemaje Wayahudi ikhwan? Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha. Mbona wamegeuka katika kibla ambacho walikuwa kielekea, sasa wanaelekea Masjid al-Haram? Inakuwaje? Dini gani hii? Hii ni sheria ya vipi? Allah subhanahu wa ta'ala akajibu masala haya, akasema walillahi al-mashriqu wal-maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Kwa maneno haya ni jawabu ya Wayahudi. Na ikiwa maneno haya ni jawabu ya Wayahudi, na ikiwa aya hii imeshuka kwa ajili hiyo, mnaona kwamba bado aya hii ina munasaba na aya zilizopita nyuma. Aya za nyuma ya ikhwan, bado mnakumbuka, inazungumzia kuhusu Wayahudi na Manasara. Kule nyuma waqalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay wa man adlamu mimman mana'a masajid Allah walillahi al-mashriq wal-maghrib. Bado maneno yanaendelea kuwazungumzia Wayahudi. Kwa hivyo katika jawabu Allah subhanahu wa ta'ala kuwajibu Wayahudi, akawaambia mbona mnatatizika Wayahudi kwamba sisi tumegeuza kibla cha Mtume alayhi salatu wasalam kutoka Masjid al-Aqsa Bait al-Maqdis ameelekea Masjid al-Haram? Nyinyi mna protest, nyinyi mnaleta i'tiraf, mnaleta objection juu ya sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jawabu yake walillahi al-mashriqu wal-maghrib. Mtume alayhi salatu wasalam tukimlekeza Masjid Bait al-Maqdis, tukimlekeza Masjid al-Aqsa, Masjid al-Haram au kongine kokote, lillahi al-mashriqu wal-maghrib. Mashariki ni Allah subhanahu wa ta'ala na magharibi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi shida yenu iko wapi? Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Alipokuwa akielekea Bait al-Maqdis, kibla kilikuwa kiko kule cha Allah subhanahu wa ta'ala, na sasa anaelekea Masjid al-Haram, bado huko Masjid al-Haram pia kuna nini? Kuna kibla cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa thamma wajhu, thamma yani hunaka, hunaka wajhu Allah yani qiblatullah, kwa tafsiri ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Hii ni riwaya ya kwanza. Na Qur'ani ya ikhwan, kama mnavyojua, inajifasiri yenyewe kwa yenyewe. Kwa hivyo Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, inaipa nguvu riwaya hii au kauli ya kusema kwamba riwaya hii ndio sababu ya aya hii kushuka. Qur'ani inaipa nguvu. Rudi kule katika juzuu ya pili ya sayaqulu. Sayaqulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha. Kule kadhalika kuna majibu. Alijibu vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Qul lillahi al-mashriqu wal-maghrib. Kwa hivyo nakuta jawabu ambayo imejibiwa kule na jawabu hii ambayo wanazuoni wanasema ndio sababu ya kuteremka aya hii ni jawabu ambayo imeshikana. Kwa maneno haya inakuwa yana nguvu. Kwa hivyo tukisema kwamba aya hii sababu yake ya kushuka ni i'tiraf ya Wayahudi juu ya Mtume alayhi salatu wasalam kugeuza uso wake kutoka Bait al-Maqdis kuelekea Masjid al-Haram, ni riwaya ya kwanza ambayo ina nguvu, inatiliwa nguvu kadhalika, na mbali na kwamba ni riwaya iliyo sahihi, kadhalika inatiliwa nguvu na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika juzuu ya pili. Kule katika juzuu ya pili kasema Allah jalla jalalu kama mlivyosoma, sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha qul lillahi al-mashriqu wal-maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Hii ni riwaya ya kwanza. Twende katika riwaya ya pili ya ikhwan. Riwaya ya pili katika masala haya ya aya hii kuteremka, aya 115, walillahi al-mashriqu wal-maghrib. Wanasema wanazuoni
نزلت هذه الايه قبل kupitia kwa maneno ya Ibn Jarir Qubaila, na nitawaambia kwa nini ni Qubaila. Ibn Kathir anasema qabla fardhi tawajjuh ila al-Kaaba. Aya hii imeteremka kabla ya kuteremka amri ya Waislamu kuelekea al-Kaaba, Masjid al-Haram. Kama tamshi au lafzi ya Ibn Jarir ni Qubaila, na Qubaila Ibn Jarir na wanazuoni wengine wametumia matamshi ambayo ni adaq, yani ni precise zaidi, detail zaidi, kwa sababu hapa wanazuoni katika riwaya hii ya pili ya ikhwan wanatuambia hii aya imeshuka muda kidogo kabla ya kuteremshwa, kabla ya kushuka au kabla ya kuteremshwa aya ambayo imekuja kufaradhisha watu waislamu, mtume na waislamu kuelekea al-Kaaba. Kabla kidogo kukateremka aya kwanza ambayo ilikuwa ni kama tawtia. Tawtia ni matayarisho, preparation ya kwamba waislamu watakwenda kibla chao. Sasa kabla ya kuelekea, kabla kidogo ya kuelekea Masjid al-Haram, kulishuka aya ya kuamrisha waislamu na kuambia waislamu ya kwamba wanaweza kuelekea pahala popote, mashariki au magharibi, pahala popote. Mieleweka vizuri hapa ikhwan? Kwa hivyo hapa tuna stage tatu au tuna manazil tatu za kuelekea katika kibla kulingana na hii riwaya ya pili, inatupa faida ambayo pengine wengi wetu tulikuwa hatuijui. Kwanza waislamu, tume alayhi salam na waislamu walikuwa wakielekea Masjid al-Bait al-Maqdis, tamam. Sasa wengi wetu tunajua kwamba baada ya hapo akaelekea al-Kaaba. Sasa hii riwaya ya pili inatuongezea faida nyingine ya kwamba kabla ya kuelekea al-Kaaba waislamu kuna muda fulani walipewa uhuru wa kuelekea wanakotaka, mashariki au magharibi, lekeni mnakotaka, si lazima muelekee tena Bait al-Maqdis. Hii ikiwa ni matayarisho wanapewa waislamu na mtume alayhi salam, wanapewa ishara kwamba mtaelekea wapi, mtaelekezwa Masjid al-Haram. Kwanza kumbe kulingana na riwaya hii, kumbe waislamu hawakuelekezwa Masjid al-Haram moja kwa moja, walipitishwa katika marhala fulani ambayo ndani yake walipewa uhuru wa kuchagua elekea kokote, si lazima sasa kuelekea Masjid al-Bait al-Maqdis. Mkitaka lekeni mashariki, lekeni magharibi, kokote mtakapoelekea, falillahi al-mashriqu wal-maghrib. Hadhihi riwaya thania, iko wazi ikhwan. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema aina ma tuwallu, kokote mtakapoelekea, fa thamma wajhu Allah, huko mtakapoelekea kiko kibla cha Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu leo akiwa kule North Pole iko kibla au hakuna kibla ikhwan? Iko. Akiwa kule South Pole, mwisho kule chini janub kule ya ulimwengu huu, iko kibla au hakuna? Kiko kibla. Na sehemu nyingine yote, mashariki au sehemu ya magharibi na kadhalika. Tuje katika riwaya ya tatu. Riwaya ya tatu inasema nazalat al-aya. Aya hii imeshuka idhnan min Allah, kwamba ni idhni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha salla al-muslim at-tatawwu', kwamba muislamu anaposwali sala ya sunna, fi safari, katika safari yake, akiwa katika safari, ala rahila, au fi hali al-musayafa, au fi shiddati al-khawf, aweza kuelekea anakotaka. Hii ni riwaya ya tatu. Imeshuka aya hii kwa kuonesha au kwa sababu ya kwamba kutoa idhini kwa waislamu kwamba wanaweza kuelekea pahala wanapotaka, ikiwa muislamu anaswali sala ya sunna, akiwa katika hali ya kwanza ala rahila fi safari, akiwa safarini amepanda juu ya kipando. Muislamu akiwa safarini amepanda juu ya kipando katika sala ya sunna, anaweza kuelekea pahala popote. Aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, katika sala ya sunna. Tuelewane vizuri ikhwan, sikiza kwa makini, usije ukazubaa kidogo neno likakupita halafu ukafahamu makosa kisha ukatoka na elimu ambayo ni ya makosa. Ni sala ya sunna tatawu ikhwan, si sala ya faradhi. Sala ya sunna
akiwa muislamu juu ya kipando ala rahila katika hali tatu. Hali ya kwanza fi safari, safarini. Hali ya pili fi hali almusayafa, katika hali ya kushika panga. Hiyo ni hali gani ikhwan? Hali ya kuwa vitani. Na hali ya tatu hali ya fi shiddati alkhawf, katika hofu ya kubwa kabisa. Katika hizi hali tatu muislamu anaweza kuswali swala ya tatawu katika direction yoyote anaweza kuelekea. Na maneno haya yana ushahidi katika sunna, yana ushahidi katika hadithi nabii alayhi salatu wasalam. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akielekea anaposali tatawu, ainama tawajjahat bihi rahila, kokote ambapo yule rahila kipando chake alikoelekea. Ikiwa mnyama wake ameelekea mashariki, anaswali swala ya sunna mashariki. Mnyama wake ameelekea upande wa maghrib, anaswali sunna upande wa maghrib, au upande wa huku au kokote anakoelekea. Hii ni salatu tatawu. Halafu Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema hivi ndivyo alivyokuwa akiswali sunna bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii riwaya kama nilivyotajia nyuma ya ikhwan, mnapoona sababu nuzul zinakuja kwa riwaya nyingi, moja katika faida yake ikiwa ni sahihi kama vile riwaya hii ambavyo ni sahihi, moja katika faida yake hizi riwaya si kwamba ni riwaya hasa ya kueleza kwamba hii ndio sababu ya aya kushuka, la, hii ni riwaya inatupa nini ya ikhwan? Ahkam. Kwa hivyo hii ni moja katika ahkam tunaitoa katika aya hii, ya kwamba moja katika ahkam inayofungamana na aya hii ni kuwa muislamu anayeswali salatu tatawu, swala ya sunna, akiwa katika rahila anaelekea kokote, kokote kule ile rahila ilipoelekea. Lakini salatu alfaridha una swali kuelekea kibla. Tuko pamoja hapa ikhwan? Hebu tujaribu maneno haya tuyatabikishe katika wakati wetu wa leo. Wewe umepanda ndege mathalan, umepanda ndege au uko katika basi, sasa umefika wakati wa sala. Na mara nyingi maneno haya au masala haya yanawatatiza baadhi ya Waislamu. Je, aswali pale akiwa katika ndege au kwenye basi au la? Sasa Waislamu wengi wanachukulia masala haya kwa sahali. Aona mimi hawezi kuswali pale kwenye ndege au katika basi, inambidi paka asubiri kule anakofika ile makan alwusul, destination, kule anakoelekea ndipo aswali. Hapa kuna hatari ikhwan, kwa sababu masala haya yanahitaji tafsiri. Tafsiri yake ni kwamba kule unakoelekea unapofika unajiuliza swali, je, kule ninakofika wakati wa sala utakuwa bado uko au ushatoka? Niwape mfano. Umepanda ndege wakati wa saa 6 mathalan, na saa 6 kamili. Tamam? Sala dhuhuri tayari bado haijaingia, ndege ikaondoka. Kuna swala mbili hapo unaweza kuziswali kwa jamu, kwa sababu wewe uko safarini. Swala ya kwanza ni swala ya dhuhuri na swala ya pili ni swala ya asri. Unazifanyaje? Unazichanganyisha jamu taqdim au jamu ta'khir. Sasa swala, unaswali katika ndege au la, au unaswali ukiwa katika basi au la? Jawabu yake ni kuwa safari yako inamalizika saa ngapi, utafika kule ulikoelekea saa ngapi. Sasa ikiwa jawabu utasema mimi nitafika kule katika safari yangu saa 11, bado asri iko au hakuna? Iko. Kwa hivyo utaswali swala ya asri, unaweza, unaweza kuswali swala ya dhuhri na asri jamu ta'khir kule ulikofika, unaweza, haina mushkil, haina mushkil. Na unaweza kadhalika kuswali jamu taqdim ukiwa safarini. Kwa hivyo una choice mbili, unaweza kuswali jamu taqdim wa anta fi asafar fi hali rukub, na unaweza kuswali jamu ta'khir fi makani alwusul kule unapofika. Jambo ambalo huwezi kulifanya ni hivi, mathalan safari yako inamalizika baada almaghrib, unafika kule unakoelekea, pengine unatoka hapa unaelekea London, safari ndefu, au unaelekea huko wapi mbali, safari mathalan masaa 5 masaa 6, tamam. Ukifika itakuwa ni baada almaghrib, kuna swala ya dhuhuri na swala ya asri, itakuwa wakati wake umetoka, uweze hata kuchanganya tena. Sasa hapa ikhwan, huna tena option ya kuswali jamu, jamu ايش, taakhir. Huna tena option ya jamu taakhir.
una option moja peke yake ambayo ni jam'u taqdim, lazima uiswali. Utaiswali wapi? Fi rahila, katika kipando chako. Sasa lile swala la kwamba baadhi ya Waislamu wanaichelewesha ile dhuhuri na asri, kule anapofika anaswali swala ngapi? 4. Anaswali dhuhuri na asri jam'u ta'khir, kulingana na yeye vile alivyopanga. Alafu aswali magharibi na isha. Sasa dhuhuri na asri anaiswali nje ya wakati. Wa hadha khata'un bayyin fahish. Hizo swala mbili utakuwa umeziswali nje ya wakati. Ileweke swala hili ikhwan, ileweke vizuri, kwa sababu wengi katika Waislamu hapa wanakosea katika masala ya swala za safari. Alafu anakuambia tuko safarini. La. Uko safarini kweli? Tamam. Walakin kuna swala umepewa ruhusa ya kuchanganya. Lakini hukupewa ruhusa ya kuitoa swala katika wakati. Imeeleweka vizuri ikhwan? Au nirudie hii sentence? Hebu regelea ndugu yangu. Al-Karim. Hii sentence ya mwisho tumesemaje? Umepewa ruhusa ya kuchanganya, lakini huna ruhusa ya kutoa swala katika wakati wako. Tutaendelea baada ya adhan inshallah. Ah, muadhin wetu pia, hebu regelea hii sentence ya mwisho. Tumesemaje? Hebu wasomee Waislamu kabla ya kuadhini. Tumesemaje sentence ya mwisho? Tumepewa ruhusa na kwenye mic. Tumepewa ruhusa ya kuchelewesha swala. Kuchelewesha swala? Ah, ku طيب يا اخوان. Salat al-fariida, hizi ambazo anawajibika Muislamu au wakati anaposali salat al-fariida, wa huwa ala rahila, yajib fi ibtida' as-salah. Unapoanza sala ya fariida ya ikhwan, hii kama vile unaposali jam' dhuhri na asri au maghrib na isha, uko katika ndege mathalan au katika basi, fi ibtida' as-salah, unapoanza ile sala takbirat al-ihram, yajib an tatawajjah ila al-qibla, fariida, yajib ان تتجه الى القبله, لازم utafute qibla kiko wapi uelekee, uanze kiko ile qibla. Sasa wakati unaposali umeelekea qibla na safari inaendelea, sasa kile kipando kikija kigeuka upande mmoja au upande mwingine, wanasema wanazuoni, na wewe unajaribu ku adjust kulingana na vile qibla kilivyo. Lau utashindwa utabakia pale pale maadamu umeanza swala yako ukiwa umeelekea qibla. Sasa kule mbele haitakudhuru, lakini unajaribu kadhalika na wewe kujisawazisha. Ukiona kipando mathalan kinaelekea hivi na wewe unajaribu unaelekea hivi ili ubaki katika qibla. Unakisia masala haya. Tayib. Lakini salatu tatawu, sala ya sunna, hapa ndipo ilipo na ruhusa, unaweza kuelekea pale popote, aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, na ndio aya hii ikaja kwa riwaya hii ya tatu, na kama tulivyotaja ikhwan, hii hasa ni ruhusa. Sasa swala hapa ambayo linatokamana na haya maneno ambayo nimeyataja sasa hivi, ni ikiwa katika kipando hiki kibla utajua vipi? Au mathalan ikiwa unaswali katika kipando swala ya faradhi, alafu ukaja ukaona kwamba hukuelekea kibla au kibla umekosea au vipi? Sasa masala haya ikhwan, ndio riwaya ya 4. Ndio riwaya ya 4. Riwaya ya 4 inasemaje? Tukizeni kwa makini. Riwaya ya 4 inasema nazalat, aya hii imeshuka, fi man ummiyat alaihimul qibla. Aya hii imeshuka kwa wale watu ambao hawakuweza kuijua qibla kiko wapi. Kwa hivyo hii aya imeshuka kwa ajili yao. Hii ni riwaya ya 4. Nazalat, aya hii imeshuka, fi man ummiyat alaihimul qibla, kwa wale watu ambao qibla hawakujua kiko wapi. Fasallu ala anhaa mukhtalifa, wakaswali katika direction mbalimbali, hawakujua kibla hasa kiko wapi. Kwa hivyo ikiwa imetokea hali hiyo, Allah jalla jalalu anasemaje? Aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Hiyo ni swala faradhi, si sunna. Sasa hapa ni masala faradhi ikhwan. Sasa hii ni masala haya ya 4, msije mkatatizika na haya ambayo tumeyataja katika masala ya 3 au kayachanganya. Inabidi haya masala ya 4 tuyafafanue kidogo katika huu muda uliobakia kabla ya kufunga darasa. Alladhi yusalli ila ghairi alqibla, yule ambaye anasali ikhwan na hakuweza kuelekea qibla sawa sawa katika swala yake. Wanazuoni wanasema
maneno yafuatayo. Sikizeni kwa makini masala haya. Wanasema lahu halatan, ana hali mbili. Haya masala kifiki kidogo, lakini kwa vile ni mara kwa mara inaweza kumtokea Muislamu katika maisha yake, angalau mara moja inaweza kukupata, kwa sababu pengine umesafiri au umefika pahala kibla hukujui kiko wapi, umeshuka pahali katika hoteli si hoteli ya Kiislamu, hawana direction ya kibla. Lakini hoteli za Kiislamu alhamdulillah mara nyingi wanakuwekea ishara au mshale unakuonesha kibla kiko wapi. Kuna pahala pengine hoteli au wapi uweze kujua kibla kiko wapi na huna kifaa cha sasa utafanyaje? Sasa wanazuoni wanasema ikiwa umeswali na hukuelekea katika kibla, kuna hali mbili. Yule ambaye anaswali bila kuelekea kwenye kibla, lahu halatani, ana hali mbili. Hali ya kwanza, an yusalli ila ghairi alqibla min ghairi ijtihadin wala taharrin. Ni yule ambaye anayeswali bila ya kuelekea kwenye kibla, bila ya kufanya ijtihad na bila ya kujaribu kutafuta kibla kiko wapi. Hii ni hali ya kwanza. Kwa hivyo yule anayeswali swala ya faradhi, ya kwanza tunazungumzia swala ya faradhi, Muislamu amefika pahali anaswali swala ya faradhi, na masuala haya yamewatokea masahaba, ndio maana ikaja riwaya inasema ikashuka hii aya, sababu yamewatokea masahaba kadhia hii. Wameswali siku moja pahala ambapo wameswali swala ya usiku, ilikuwa ni kuna dhulma. Riwaya nyingine inasema kulikuwa kuna dhabab, yani kama ubaridi au umande ambao umefinika, hawakujua kibla kiko wapi. Asubuhi ilipofika walikuwa wamechora mistari, wakiangalia ile mistari yao kumbe wameswali wrong direction, sio kibla. Sasa hukumu yao ni nini, na Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambiaje? Sasa kabla tujarudi kule kwenye hadithi, tuje katika masuala haya tunayafafanua. Sasa yule ambaye anayeswali hakuelekea kibla, hali ya kwanza ya ikhwan, an yusalli bighairi ijtihadin wala taharrin, ana swali bila ya kufanya juhudi ya kutafuta kibla kiko wapi na bila ya kufanya tahari. Tahari ni kutafuta kibla kiko wapi. Kwa mfano, an yasala thiqa, kumuuliza mtu ambaye ni mjuzi, anajua, kujaribu kumuuliza watu wa pale, waislamu walioko pale, watu wa karibu, majirani, kujaribu kuuliza. Sasa wewe hukufanya juhudi yote, wewe umefika pahali hivi ukaanza kutafuta kibla kiko wapi, uone kibla kiko wapi, waangalia simu, simu haikuoneshi pengine kibla kiko wapi, na kuna majirani pale, ukasema ah, wacha mimi nswali bwana, hii dini nyepesi bwana, haina mambo mazito, wacha mimi nswali tu. Ukaswali Allahu Akbar. Siku ya pili kaona mtu pale Muislamu amekuja, eh, vipi basi tamwe swala ifika, hebu tuswali. Akija kiswali yule Muislamu ameelekea huko magharibi, wewe jana uliswali huko mashariki. Sasa ikiwa Muislamu ameswali ila ghairi alqibla, hali ya kwanza, min ghairi ijtihadin wala taharrin, bila ya kufanya juhudi na bila ya kufanya bidii ya kutafuta na kuuliza. Hii hali ya kwanza ina hali mbili ndani yake au chini yake. Natoka na, wakati huu ili maneno haya muelewe kwa rais ya ikhwan, wakati mimi nazungumza, fanya nini wewe? Wewe chora chat katika bongo lako, kitu ambacho kwa lugha ya Kiarabu kinaitwa taqsim shajari. Taqsim shajari, chora kama ile chart namna hii upate kuelewa kwa vizuri. Kwa Kiingereza inaitwaje? Flow chart, flow chart. Haya. Sasa hii hali ya kwanza ina hali mbili chini yake. Hali ya kwanza inasema idha tabayyana lahu al-khata fi athna'i salah, akigundua kwamba hakuelekea kibla akiwa yuko bado katika swala. Yani wewe unaswali namna hii, waswali rakaa ya kwanza, ukaja rakaa pili. Tamam? Sasa uko pale katika rakaa pili, au mathalan ikiwa swali rakaa 4, uko katika rakaa 3 au rakaa ya 4, kisha ukaja ukiangalia hivi kuja kugundua pengine ile katikati ya swala pale ukaja ukaona ule mshale. Ah, ule mshale mimi nautafuta kumbe uko hapo. Na mshale unasema kibla kiko wapi? Kiko huko. Tamam? Haya, na wewe mwanzo ulipoanza swala hukutafuta ule mshale uko wapi, ukaja ukaona baadaye. Sasa fi hadhi alhala ya ikhwan idha tabayyana, sikizeni kwa makini, idha tabayyana lahu alkhata fi athna'i salah, mal hukm chini yake, hukumu yake ikhwan, yaqta salata, unavunja sala, wa yabtadi'u min jadid, unaanza kuanzia mwanzo, wala yabni ala ma madha, hujengi zile araka ambazo umeziswali mwanzo zote, unazi cancel zote zile zimekwenda,
unaanza swala kwanza na unavunja swala, unavunja katikati, unaivunja ile swala pale katikati, halafu unaanza upya pale katika hali ya kwanza chini ya hali ya pili. Sasa sijui kama ikhwan tunaelewana ama nazungumza peke yangu, tuko pamoja. Haya, hali ya pili ya yule mtu ambaye hakufanya bidii ya kutafuta kibla akiwa ashamaliza swala. Hali ya kwanza tumesema fi athna asala, hali ya pili idha tabayyana lahu alkhata ba'da intihai sala, baada kukamilisha sala atafanyaje? Aljawab, yu'idu asala, unarudia swala kuanzia mwanzo. Mathalan, imefika siku ya pili, sasa siku ya pili amekuja muislamu ukaswali naye yule mwenyeji sasa pale, au ukamuuliza jirani pale, jana ukumuuliza, siku ya pili ukamuuliza, ilikuwa nakuulizaje ile kibla vipi vile, kibla ni huko, ndo huko mwoka pibu na alama mshangao pale, yeye mwenyewe akashangaa, mbona umeshtuka hivi wewe ukumwambia, kwa sababu waona haya kumwambia jana mimi niliswali huko, sababu ukumuuliza asa jamaa akwambia kibla ni hivi na wewe jana uliswali hivi, kwa sababu ukiambiwa kibla ni hivi zile swala zako za jana zote utazifanyaje? Ikhwan, tuidaha kula tuid. Kwa hivyo idha tabayyana alkhata ba'da intihai sala tuid jami'a salawat, sala zote nazirejelea, hata kama baada ya mwezi, baada ya miezi miwili. Hapa albu'd almas'al, albu'd zamani la yadhur. Kuna masuala mengine ambayo ukija ukiagundua baada ya wakati mrefu itakuwa ishapita katika masuala ya kifiki, si wakati wake leo kuambia sababu ya wakati. Lakini swala hili hata ukipita na wakati, ikhwan, usemi kwamba ah wakati ushapita, wiki nzima bwana au mwezi mzima, la, hata kama miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, ukirudi tena siku nyingine pale unkwenda na wenzio, wao wanajua kibla kiko wapi, jamaa haya tusalini bwana, wewe ukanyamaza kimya pale, lakini umpigwa na alama ya mshangao, mimi siku zile nilikuwa hapa niliswali huku, unazirejelea zile swala zako. Bu'd zamani la yadhur katika masala haya, sababu zile swala uliziswali kwa makosa bado wadaiwa. Tumeelewana vizuri ikhwan? Hali ya pili, an yusalli ila ghairi alqibla ba'da ijtihadin wa taharri, usali hukuelekea qibla lakini ulifanya juhudi na ulifanya bidii kutafuta qibla, ulifanya kila aina juhudi, ulitoka kwa uliza jamaa kama umeshuka hotelini, ukashuka kule chini kule kwa wale wanaohusika hotelini pale, assalamu alaykum jamani, kibla kiko wapi bwana? Sisi si waislamu, hatujui kibla kiko wapi. Ah, pole bwana. Haya, ah, jamaa si waislamu. Haya, nifanyeje sasa? Ukatafuta, ukatafuta, ukaangalia, na kuna masimu haya siku hizi ambayo nafikiri yana direction compass ya kibla, pengine wewe huna. Sasa ukafanya bidii, ukafanya bidii, ukafanya ijtihadi yako, ijtihadi ikakwambia, baada ya fanya utafiti ikakwambia kibla ni hivi, wewe ukaswali, ukaswali. Sasa hapa kuna hali ngapi? Pia mbili. Hali ya kwanza, an yatabayyana au an yadhhara lahu alkhata fi athna as-salat, katikati ya swala ukaja sasa ukajua kwamba kibla sio huko unakoswali. Kwa mfano, rafiki yako akaja pale na wewe waswali pale katikati ya swala, akakwambia wewe waswali, akakwambia no, mbona umeelekea huko bwana, kibla sio huko, na wewe uko kwenye swala, inafaa maifai? Inafaa. Inafaa katika hali hii kuzungumza na mwenye kuswali, kwa sababu haya mazungumzo fi maslahati asala, wanazuoni wanasema katika maslaha ya swala. Kwa hivyo ikiwa umekwenda pahali umeona mtu ya swali hakuelekea kibla, useme ngoja nimalize afanyaje? Nimngoja malize kuswali, kwa sababu yu swali siwezi kuzungumza naye. La ikhwan, tukhbiruhu wa huwa fi sala, wamwambia akiwa katika sala, ad-dalil ala dhalik al-hadith, ile hadithi ya kugeuzwa kibla, yule aliyekuja kuwaletea habari aliwaletea katika habari ya kugeuzwa kibla wakiwa katika sala, wanaswali. Tamam ikhwan? Kwa hivyo usimngoje amalize, pale pale mwambie wewe ukoelekea kwenye kibla, kibla ni hivi, geuka hivi. Kwa hivyo yeye atageuka kulingana vile unavyomwambia akiwa katika sala. Kwa hivyo anasema wanazuoni, idha tabayyana alkhata, makosa yakibainika wakati wewe waendelea kuswali, ukajua kibla kiko wapi, pengine mtu amekwambia, alhukm, wanasema wanazuoni, yastadiru, yastadir, unageuka kule ambapo kuliko na kibla, wayabni ala ma madha, na zile swala ulizoswali, raka ulizoswali nyuma, unaendelea nazo, tofauti na ile hali ya kwanza. Tamam ikhwan? Tayyib. Hali ya pili, idha tabayyana lahu alkhata ba'da as-sala, baada ya sala
ndipo kagundua kwamba ulikuwa hukuelekea kibla kumbe. Alhukm la yu'idu sala fi asahhi aqwali alulama, kuna khilaf lakini fi asahhi aqwali alulama wa huwa qawlu aljumhur, wa huwa qawlu aljumhur anna sala la tu'ad, sala hairejelewi. Ushamaliza sala, ushapiga salamu, umeswali sala mbili au moja au mbili au tatu, kisha baada hapo tabayyan annaka sallait ila ghairi alqibla, alhukm la tu'id, rejelewi. Umechora hii map vizuri ikhwan, kama tumeelezea. Haya, sasa kijana mmoja, hebu atufanyie kwa ufupi kabisa, aje hapa mbele atueleze haya maneno kwa ufupi, maneno muhimu ikhwan. Haya, ni kijana au ni mtu mzima atayasema haya maneno? Nani? Haya, talib man ikhwan, al-akh Jamal, haya man sheikh Ishaq al-imam. هاي تعال تعال شيخ اسحاق تعال جو مره مره شيخ اسحاق ندقيت هو اسحاق امام وكله مسجد نيالي تعال شيخ اسحاق نعم مسكيتو انا عمر بن فاروق نعم تعال يا امام تعال جو هapo tueleze alafu utuswalishe kabisa ila ila alqibla تعال بسم الله تفضل كفو بك بس Sheikh alivyosema ni kwamba bitawfik min Allah inshallah, ikiwa mtu ataswali kwanza kabisa, yani kwanza kabisa katika masala ya kuelekea kibla lazima iwe katika wakati, lazima ile swala utakayosali iwe ni katika wakati wa swala, isiwe nje ya swala. Ya kwanza. Ya pili, ikiwa mtu ataswali kwa kuelekea mwelekeo ambao si wa kibla, wrong direction, bila ya kujitahidi na bila kuitafuta, kisha akaja akagundua baadaye ya kuwa ameswali katika direction ambayo sio, hapo atalazimika kuirudia ile sala hata kama ni baada ya muda gani. Ikiwa mtu atateremka sehemu hali ya tatu, ikiwa mtu atateremka sehemu kisha akafanya bidii na jitihadi katika kuitafuta hiyo kibla kisha akaswali, hapo akiwa atakuja kugundua baadaye ya kuwa ameswali katika wrong direction, hatotakiwa kuirudia ile swala, swala yake itakuwa ni sahihi. Wabillahi tawfiq. Jazakallahu khairan, barakallahu fik. Fikiri kuna masala kidogo galia aliyasahau ameyawacha na, lakini labda amefanya muhawala, barakallahu fik akhi alkarim, na masala haya pengine tunaweza kuyarudia tena kupitia kwa baadhi ya ikhwa inshallah taala, kama alivyojaribu ndugu yetu, tupate muhawala mwingine. Asallu Allah tabarak wa taala li wa lakum tawfiq wa sadat. وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.